Changamoto kubwa ya kwanza kabisa inatoka kwa serikali ya kitaifa. Serikali ya Jubilee kila mwezi inatakikana kupeana pesa za Kilifi za maendeleo. Lakini wakati mwingine unakaa miezi minne mitatu pesa haijafika Kilifi. Wanakandarasi wanataka kulipwa. Miradi imekwama. Serikali haina pesa. Sababu ni kwa sababu pesa bado imebaki kule Nairobi. Kuna majukumu kama vile kilimo. Kilimo ni jukumu ambalo limepatiwa serikali ya county. Lakini utakuta kwamba pesa nyingi za kilimo katika bajeti zimebaki Nairobi. Jukumu ni letu, pesa zina uhuru. Tutalima sisi? Itakuwa ni vigumu. Ukiangalia upande wa afya. Afya imepatiwa jukumu serikali ya county kuleta afya. Lakini katika bajeti ya kitaifa kuna mabilioni na mabilioni imebaki katika serikali ya kitaifa. Imebainika wazi kwamba serikali ya Jubilee haina haja na mambo ya ugatuzi.